Mimi ndio kwa Kajiado County na pia aspirant wa hiyo kiti kwa chama ya UDA. Na tumefanya nomination ya chama tukiwa wengi. Lakini shida imekuja kati yangu na aspirant mmoja ambaye ni mheshimiwa Le ambaye pia anafrondiwa na watu wengine kwa chama. Na sasa wameona tumewashinda. Mimi nimetafuta kura yangu ya haki na wao wameiba. Sasa after kuiba haijatosha. Ile niko nayo sasa ndio najaribu kumanipulate. Na wameshinda hizo constituency zingine zote, wameweza sasa wanataka hiyo katondi yako hiyo. Sasa nimesema hivi siwezi kubali. Ni watu wangu wamekuwa kwa ground, wamefanya kazi na hata mimi nimeomba kura yangu ya haki. Kwa hivyo nimesema hata hizo boxes we are not allowing those boxes here. Na wasitumie forces, na kama wataka kutumia, these are not enough, watafute wengine. Kwa sababu, hawawezi kuja kunyanyasa watu wangu, wanatafuta haki. Na wanajua wame deliver. We have delivered. Kila mtu amekuwa hapa ground, the whole of, since we started campaigns, mpaka jana. Alafu unakuja unanyimwa ticket na unajua umepata. Kwa hivyo tumesema, ticket ni yetu. Na leo atachukua. Hawezi. Hawezi. Na nimesema, I'm telling the DP, please, tunataka fairness. We don't want